Nilikuwa nikisema ya kwamba juzi tulikuwa kwa kanisa hapa Games. Tulikuwa kwa kanisa Jumapili na wenzangu. Tulikuwa na Mheshimiwa Mbaka, Dr. Mbaka. Tukawa pamoja na Jimmy Wanjigi. Hata tukachangia kanisa. Baada ya kanisa tumepata habari kwamba wale viongozi wa kanisa hapa Game wakashikwa, wakaulizwa ni kwa nini tulienda kwa hiyo kanisa, na wakaambiwa ya kwamba lazima waandikishe statement. Mimi nataka kulaani.